Hello, leo tunaangalia wood interior doors design, miundo ya milango ya mbao. Tunaona sasa hapa kwenye milango mingi ya kuingilia ndani siku hizi imekuwa inakuwa mizuri, yani inarembaremba, inachorwa michoro mizuri. Pia watu wengi wana prefer sana hizi kwa sababu inakuwa na muonekano mzuri. Mtu akifika tu mwanzo pale kwenye mlango anaona jinsi mlango unavyovutia, unakuwa umechorwachorwa kama hivi, umechongwa, umewekwa maua mazuri. Ukiangalia ukifika tu mbele hivi unapendeza. Pia milango kama hivi inakuwa ni mbao, lakini imeongezwa na kama mavigae hivi kuleta design tofauti na test tofauti na muonekano tofauti. Kama huu hapo umeongezwa kioo katikati ambacho kuna vitu vimewekwa ndani hivi, umefanya panapendeza. Hapa pia ni mbao ambayo ni kama imechongwa vile. Vitu panaonekana vizuri. Milango siku hizi inaokaa mbele inakuwa imezenua vizuri, yani mlango wa kuingilia ndani, mlango mkubwa wa kuingilia ndani unakuwa unapendeza, unakuwa umechongwa vizuri, vimaua vizuri. Unapoona kama hizi design, unaona kama umechongwa boxi umechorwa maua huo mweupe, chongwa maua vizuri, umependeza. Kwa sasa hivi wana prefer sana milango ya mbao, ukiingia tu ndani afu unapendeza pia. Ukikaa mbele pale unaleta mvuto mzuri, na kama ulivyochongwa vizuri unaonekana vizuri. Okay, asante kwa kuangalia. Unaweza kusubscribe, like. I love you guys. Nawapenda sana. Endelea kuangalia, endelea kuview na kupenda.